Oa. Babu. Damu yangu. Oa. Babu vipi? Fresh. Eh. Yeah. Mama anakuaje mwanangu? Vipi, ule mchongo? Nani anamtia? Kaka mimi najiuliza. Najiuliza. Hivi kile kipindi ambacho watu wawili wanakuwepo Faragha, mtu na mpenzi wake. Kile Kiingereza ambacho wanakiongea, huaga wanakitoa wapi? Yes. No. Oh shit. Yaani hicho kitu ndio unachokiwaza hapa mwanangu. Ndio kinachokuliza wewe. Hapa. Ndio kinachokuliza.